Majalis Al-Hadith kupitia kitabu cha Matn Al-Arba'in An-Nawawiyya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala Rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu Muislam unayeniangalia, ikiwa ni ufunguzi wa kipindi chetu hiki maalum kiitwacho Majalisul Hadith, kikao cha hadith. Tumekiita Majalisul Hadith kwa sababu tutakuwa tunazungumzia katika kipindi hiki darasa ya hadithi mbalimbali za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na lengo katika kipindi hiki kupata kuzijua kwanza hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam, vile vile kupata kujua mafundisho na mafunzo tunayoyapata katika hadithi hizo, vile vile kuona faida zinazopatikana katika hadithi hizo pamoja na makusudio yake, na zina athari gani katika kutolea sisi katika maisha yetu katika jamii za Kiislamu. Katika kipindi hiki vitabu vya kusomeshwa vipo vingi sana katika upande wa fani ya hadith, lakini tutaanzia leo kitabu kidogo kwa karatasi, lakini ni kitabu kikubwa sana katika ufafanuzi na yaliyomo ndani yake, ambacho kinaitwa Matnul Arba'in An-Nawawiyya, matini ya hadithi 40 za Mtume sallallahu alayhi wasallam alizoziandika al-Imam An-Nawawi. Kabla kabisa ya kwenda moja kwa moja katika hadithi hizi tulizozilenga na kupata faida nazo, katika utangulizi tutaanza kujifunza kumjua huyu al-Imam An-Nawawi ni nani, amezaliwa wapi, ameishi wapi, amejifunza elimu yake wapi, lakini vile vile ametunga vitabu gani, amewasomesha kina nani, na amekufa tarehe gani. Kwa hiyo huu ni utangulizo katika darasa yetu hii ya kipindi maalumu cha Majalisul Hadith. Kuwa nasi pamoja kuanzia mwanzo mpaka Allah atakapotuwafikisha kwa neema zake insha Allah. Tarjumatul Imam An-Nawawi, tarjuma ama tafsiri ya Imam An-Nawawi. Tutaangalia katika upande wa vipengele 6 takriban. Tutaangalia upande wa jina lake, kipengele cha kwanza. Tutaangalia kuzaliwa kwake na kuishi kwake, kipengele cha pili. Tutaangalia mashekhe wake, tutaangalia wanafunzi wake, tutaangalia vitabu ambavyo amevitunga, na mwisho kabisa tutaangalia tarehe ya kufa kwake. Na Imam An-Nawawi huyu ni katika maimamu wakubwa sana, Allah mrehemu. Historia yake kwa hakika ni pana na ni ndefu. Kwa muda na kwa mujibu wa kipindi chetu hiki haitoshi kuielezea kwa upana, lakini kwa vile tunakizungumzia kitabu ambacho amekiandika yeye kwa mkono wake, tutatoa utangulizi katika nakala hizi ambazo nilizozitanguliza, kumjua angalau kwa ufupi. Ukisikia Imam An-Nawawi ni mtu wa aina gani, amezaliwa wapi, tarehe yake ya kuzaliwa, ukaijua tarehe ya kufa kwake, ili upate faida na kumfahamu mwanachuoni huyu mkubwa kabisa na mashuhuri, Allah amrehemu. Tukianzia upande wa laqabuhu wa kuniyatuhu wasmuhu wa nasabuhu, tukiangalia laqabu yake. Kwanza, laqab katika lugha ya Kiarabu, laqab ni jina ambalo mtu husifika nalo. Kwa lugha yetu ya Kiswahili tunasema jina la umaarufu. Tutaangalia vile vile kunya. Kunya kwa maana ya jina la kumwadhimisha mtu au la kumtukuza mtu, na mara nyingi jina hilo huambatana na jina la baba au mama. Kwa ufupi kabisa, jina lake hilo anaitwa huyu Muhyiddin Abu Zakaria. Hii ndiyo laqab na kunia yake. Yahya bin Sharaf, hili ndiyo jina lake hasa. Al-Harrani ad-Dimashqi ash-Shafi'i, kwa maana huyu ni mwanachuoni katika madhhabu al-Imam ash-Shafi'i. Mauliduhu wa nash'atuhu, kuzaliwa kwake na kuishi kwake. Ulida fi baldati Nawa, amezaliwa katika mji au kijiji kinachoitwa Nawa. Ndani ya mji huu Nawa kulikuwa kuna kijiji kinaitwa Harran, ndio sehemu ambayo amezaliwa huyu al-Imam An-Nawawi
katika mwaka 631 Hijria. Thumma qadima Dimashq, katika kuishi kwake kisha akaelekea katika sehemu inaitwa Dimashqi, wakati huo akiwa na umri wa miaka 19 katika riwaya nyingi zilizopokelewa katika vitabu vya historia yake. Fasakana fil madrasati arrawahiyat, alipofika huko akaishi katika madrasa inayoitwa Arrawahiyya, yatanawalu khubza almadrasati, katika kupata riziki ya chakula chake alikuwa akipata katika madrasa hiyo. Fahafidha kathiran min almutun, akahifadhi vitabu vingi sana. Wa kana yaqra'u fi kulli yawmin 12 darsan, katika kila siku ya maisha yake alikuwa akijifunza na kusoma darasa 12. Angalieni ukubwa ya taufiki yake Allah subhanahu wa ta'ala aliyemjalia imamu huyu al-Imamu an-Nawawi. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi, man yuridillahu bihi khaira yufaqihu fi din, yeyote ambaye kwamba Allah humtakia khairi katika waja wake humpa fahamu ya utambuzi wa dini yake. Tunaona kwa siku moja al-Imamu an-Nawawi alikuwa akijifunza masala ya dini yake ya Kiislamu takriban darsa 12. Na vile vile katika fadhila tu ya hili alikuwa akijitafutia njia peponi. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi nyingine anasema, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilma sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna, yote yule ambaye mwenye kushikamana na njia kutafuta ilmu, basi afahamu ya kwamba huyo anitafutia njia nyepesi ya kuelekea katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini vile vile katika fadhila alikuwa akijitengenezea athari nzuri hapa duniani hata baada ya kuondoka kwake. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi nyingine anasema, idha mata ibn adama inqata amaluhu illa min thalath, mwanadamu utapokatika umri wa maisha yake matendo yake yote humalizika katika kulipwa kwake isipokuwa matendo ya aina 3: sadaqatul jariya, au ameacha sadaka yenye kuendelea, basi Allah anaendelea kumlipa, na hizi tunasema ni katika athari za mtu baada ya kufa kwake. Au ilm yuntafa'u bihi, au ameacha elimu ambayo watu hunufaika nayo elimu hiyo, au waladun salih yad'u lahu, au ameacha mtoto mwema mwenye kumwombea. Kwa hiyo hizi ni katika faida za elimu, na yajitahidi kuziendeleza ili apate manufaa hata baada ya kufa kwake. Na mpaka leo tunaendelea kusoma vitabu mbalimbali ambavyo yeye mwenyewe binafsi ameviandika kwa mkono wake al-Imamu an-Nawawi, na anafanyia kazi kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema katika suratu Yasin, inna nahnu nuhyi al-mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin, kwamba Allah hakika anasema tunawapa uhai wale wafu siku ya kufuliwa, siku ya kiyama, na tunaandika katika yale waliotanguliza na athari zao. Na hizi ni katika athari, kwa maana ilmu ni katika athari iliyokuwa nzuri. Tukiendelea kumfahamu al-Imamu an-Nawawi, wa kana yu'alliqu jamia ma yata'allaqu biha, alikuwa akifungamana na kila chenye kufungamana na ufafanuzi wa vitabu hivyo alikuwa akivisoma katika sehemu tofauti. Lakini katika mambo alikuwa akifungamana nayo, min sharhi mushkilin, alikuwa akiandika na kufafanua zile ibara nzito na ngumu katika vitabu anavyovisoma, wa tawdihi ibara, na kufafanua ibara mbalimbali za vitabu, wa dhabti lughati, na vile vile alikuwa akidhibiti masala ya kilugha katika kusoma kwake. Wa barakallahu lahu fi waqtihi, na Allah subhanahu wa ta'ala akambariki katika wakati wote wa maisha yake, kwa maana alizimdishia khairi na baraka ndani yake. Mashayikhuhu, ama upande wa mashekhe wake, qaraa ala kathiri min alulama. Al-Imamu an-Nawawi rahimahullahu ta'ala amesoma kwa wanazuoni wengi sana katika umri wa maisha yake. Minhum, miongoni mwa hao, Ar-Radhi bin al-Burhan, katika mwanachuoni mkubwa vile vile, wa Sheikh al-Shuyukh Abdul Aziz bin Muhammad al-Ansari, wa Zainuddin Abdud Daimi, wa Imaduddin Abdul Karim al-Harastani, wa qaraa ala Ibn Malik kitaban min tasnifi. Hawa ni katika mashekhe wake ambao amepata elimu al-Imamu an-Nawawi, na amesoma kwa mashekhe wengi sana, lakini hawa ndio ambao mashuhur maarufu kwake yeye. Talamidhuhu, ama upande wa wanafunzi wake,
kama ilivyokuwa ada ya Waislamu, tunahimizwa baada ya kusoma tusomeshe. Kwa hiyo naye alijikita katika upande wa kusomesha. Takharraja bihi jama'atun min alulama, wametoka kwake kundi la wengi katika wanazuoni, katika wanafunzi wake. Minhum al-Khatib Sadruddin Sulaiman al-Ja'fari wa Shihabuddin Ahmad bin Ja'wan wa Shihabuddin al-Arbadi wa Alauddin bin al-Attar. Hawa ni katika wanafunzi wake mashuhuri aliowasomesha. Wahadatha anhu Ibn Abil Fath, na wamepokea vile vile katika wanafunzi wake kutoka kwake riwaya za hadithi mbalimbali, akiwemo huyo Ibn Abil Fath Walmazi wa Ibn al-Attar. Hawa ni katika wanafunzi wake ambao wamepokea baadhi ya riwayati za hadithi kutoka kwake. Tasanifuhu, ama vitabu ambavyo al-Imam an-Nawawi amevitunga katika maisha yake. Sharh Sahih Muslim, ametunga kitabu maarufu kinachoitwa cha hadith Sahih Muslim. Yeye ameisherehesha, ametunga kitabu cha Sharh Hadith Sahih Muslim. Angalieni ukubwa wa elimu yake katika umri wa maisha yake. Ametunga vile vile Riyadhus Salihin, kitabu kinasomeshwa katika takriban nchi nyingi sana duniani, kitabu maarufu. Wal Adhkar, ametunga kitabu kinaitwa Al Adhkar. Wal Arba'in, ametunga kitabu kinaitwa Al Arba'in, makusudio Al Arba'in an-Nawawiyya, ambapo ni katika kitabu ambacho cha hadith tumekichagua kuanza nacho. Allah tuwafikishe kupata manufaa nacho. Wa Rawdatut Talibin, ametunga kitabu kinaitwa Rawdatut Talibin, kitabu cha msingi sana katika ilmu ya fani ya fiqh ala madhhabu al-Imam Shafi'i, na yeye ametokea katika madhhabu hayo. Basi vile vile tunapata faida kupitia kitabu hiko vile vile. Wal Majmu', ametunga kitabu kinaitwa Majmu', kitabu kikubwa sana. Wa Tibyan wa ghayruha min al-kutub an-nafi'ah, na vitabu vinginevyo katika vitabu vyenye faida katika dini ya Kiislamu. Hivi ni katika baadhi ya vitabu ambavyo al-Imam an-Nawawi amevitunga katika sehemu ya maisha yake. Tukiangalia upande wa kufa kwake, katika tarehe ya kufa kwake, zara an-Nawawi mashayikhahu, alikuwa na desturi ya kuwatembelea mashekhi zake al-ahya wal amwat, ambao wako hai na hata waliokufa. Thumma zara Baitul Maqdis, kisha akatembelea Baitul Maqdis. Waada ila Nawa, baada ya hapo sasa akarejea katika mji aliyotoka ambao unaitwa Nawa, ndio mahala ambapo wazazi wake walipokuwa wakipatikana. Famaridha inda walidihi, akaugua akapata maradhi akiwa na baba yake mzazi, kwa maana mzazi wake. Baada ya hapo maradhi yale, fantaqala ila rahmatillahi fi rabi'i wal 20 min Rajab, akaelekea katika rehma za Allah subhanahu wa ta'ala, kwa maana alifariki mnamo ilikuwa ni mwezi 24 ndani ya mwezi wa Rajab, kwa maana tarehe 24 ndani ya mwezi wa Rajab katika tarehe ya Kiislamu, ambapo ilikuwa ni sawa na mwaka 676 Hijria. Takriban al-Imam an-Nawawi ameishi kwa kauli za wanazuoni kupitia historia yake takriban miaka 45, na angalieni umri alioishi na makubwa aliyoyafanya mpaka leo hii anaendelea kutajika, mpaka leo hii tunanufaika na kupata athari ya ilmu yake, mpaka leo hii anaendelea kusomwa vitabu alivyoviandika yeye mwenyewe kwa mkono wake. Hii ni katika sharaf, ni katika utukufu ambao Allah subhanahu wa ta'ala amemwafikisha huyu al-Imam an-Nawawi. Nasi tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa nia zilizo safi kabisa na kuamua kukisoma kitabu chake, tupate manufaa ya yale ambayo aliyoyaandika kupitia hadithi sahihi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Insha Allah tuwe pamoja katika kipindi kinachofuata katika majalisul hadith, kuanza kuzungumzia hizo hadithi ambazo zimelengwa katika kitabu cha Al-Arba'un an-Nawawiyya alichokiandika al-Imam an-Nawawi anayejulikana kwa jina la Yahya bin Sharaf rahmatullahi alayhi. Kuwa nami, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.